intimidates you, ambacho kinachofaa kukustua. Because you don't depend on you, sababu haikuhusu. You don't rely on your capacity, sababu haikuhusu. But you rely on the God, lakini inamhusu Mungu, who is able to do everything, ambaye ana uwezo wa kufanya yote. Which means, ambaye inamaanisha, I will accomplish, kwa kutimiza kwako. I will accomplish, nitatimiza, whatever I desire to accomplish in 2020. Chochote macho natamani kutimiza mwaka huu. Whatever God has put in my mind, chochote Mungu amewekeza katika maisha, it shall come true. Kitafanyika. Because 2020 it's not about me. Mwaka huu sio, it's about the supernatural. Inahusu yasiyo kawaida. Because I'm going to rely on him. Sababu nitamtegemea. I will depend on him. Nitamtegemea. And I know he is a faithful God. Najua yeye ni mwaminifu. Who will accomplish whatever, ambaye atafanikisha chochote, he has put in my mind. Ameweka katika mawazo yangu. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndio mtazamo ya mtu ambao ata experience the supernatural katika maisha yake. That's a perspective of one that is going to witness supernatural in his life. Kwa sababu woga ni opposite ya imani. So fear is the opposite to faith. Kama unatembea ndani ya woga, that means you don't believe your God. If you walk in fear, it means you don't believe. Kwa sababu imani, faith, inakuondoa wewe, takes you out, na inaweka Mungu hapo. Then place this God there. And when you know the God who has called you, so unapomjua Mungu aliyekuita, who never fell in any battle, asiyeshindwa katika vita vyovyote.